ujumbe huu uwe maalumu kwa wale wanaojiona wafai. Tena pia maalumu kwa wale wanaoona wengine hawafai. Laiti ungejua kesho nitakuwa na ungeambatana nami. Laiti ungejua kesho nitakuwa na ungeambatana nami. Muonekano wangu wa nje leo usikuchanganye wewe. Muonekano wangu wa nje leo usikuchanganye wewe. Mimi ni hodari, nina nguvu katika Bwana, nina nguvu. Mimi ni hodari, nina nguvu katika Bwana, nina nguvu. Inahitaji ukomavu kuona uzuri ndani ya mtu. Siku zote mafanikio yamejificha katikati ya maumivu makali, ila wanaovumilia maumivu ndio wanaofanikiwa. Wanaofanikiwa ni akina Nani na wanafanikiwa kwa namna ipi? Iweje waweze kuvumilia maumivu ya mafanikio? Ni vitu gani vinavyowashawishi watu wavumilie maumivu ya mafanikio? Siri zote hizi utazipata ndani ya JOAKIM WORK PRODUCTION. Majibu ya maswali haya yanapatikana ndani ya JOAKIM WORK PRODUCTION. Utapataje na yatakusaidia nini? Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha JOAKIM WORK PRODUCTION. Leo nitakwenda kukuambia vitu vitatu muhimu vitakavyomfanya mtu avumilie maumivu ya kuelekea kwenye mafanikio yake. Kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe kuwa JOAKIM WORK PRODUCTION ni waandaaji wa vitabu na makala mbalimbali za kitaaluma kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 6. Pia ni watengenezaji wa matangazo aina zote kama vile matangazo ya sauti, maandishi kwa ukubwa wa aina zote, kalenda za vikundi, familia, taasisi na ofisi mbalimbali. Tunatengeneza kadi za mialiko kwa sherehe na matukio mbalimbali kama vile vipaimara, maharusi, birthday na kadhalika. Jingo za DJ na washereheshaji zinatengenezwa hapa. Waweza kuwasiliana nasi kwa urahisi zaidi kupitia WhatsApp namba 0754 465961. Pia waweza kufuatilia matukio yetu kupitia channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la JOAKIM WORK PRODUCTION, kisha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia JOAKIM WORK PRODUCTION tuna group la WhatsApp ambapo pia utakuwa unapata taarifa zetu za hapa na pale zinazohusu huduma zetu za kitaaluma na nyingine nyingi. Jiunge na group hilo kupitia namba 0754 465961. Leo katika makala hii nitakwambia njia na sababu 3 zinazowafanya watu wavumilie maumivu ya safari za mafanikio yao. Sababu hizo ni kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza ni kutambua nafasi alionayo mtu katika maisha. Sababu ya pili ni kuitetea elimu baada ya kuhitimu masomo yao. Sababu ya 3 ni kujitengenezea connection katika maisha. Twende sambamba kuanzia mwanzo wa makala hii na ni kupitia JOAKIM WORK PRODUCTION. Leo tutaenda kuchambua sababu au njia moja baada ya nyingine, na njia zote hizi ni makala full. Twende taratibu kabisa ili tuweze kujifunza kwa undani zaidi. Tukianza na tambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Hii ndio makala ya msingi na ni msingi wa makala zote zitakazopatikana ndani ya JOAKIM WORK PRODUCTION. Kwa hiyo mtu akielewa makala hii atakuwa ni rahisi kuelewa makala zingine zitakazofuata
kama tulivyoziainisha pale mwanzoni. Zipo makala 3 na kila makala ina ngazi zake. Makala inaitwa Tambua Nafasi Ulionayo Katika Maisha Yako. Ni makala maalum kwa wanafunzi kuanzia kidato cha 3. Kama nilivyosema kuwa makala hii ndo makala ya msingi kabisa. Kwa hiyo ili mtu aelewe makala zingine anapaswa kwanza kuifahamu makala hii. Kwa kulitambua hili, JOAKIM WORK PRODUCTION tunazitembelea shule za sekondari ili kuweza kuelimisha wanafunzi kuanzia kidato cha 3 kuifahamu makala hii, ili waweze kuwa na njia ya kwanza ambayo ndio ya msingi katika maisha ya mtu. Bado tunapokea mialiko mbalimbali kwa ajili ya kuzitembelea shule za sekondari nchini kwa lengo la kuelimisha wanafunzi waweze kutambua nafasi walizonazo katika maisha yao. Hivyo ukiwa kama mdau wa elimu, mwalimu katika taasisi binafsi na serikali, unaweza kutuma mialiko au mwaliko wako kupitia WhatsApp namba 0754465961. Makala yetu inaitwa Tambua Nafasi Ulionayo Katika Maisha Yako. Kabla sijaendelea, naomba tuanze kuichambua. Kwa cover la makala hii lina picha mbalimbali za watu kama vile madaktari, mchomeleaji, mchezaji wa cricket, kuna picha za hadubini, mpira, picha ya ndege, picha ya taa au balbu, maua, trekta, mashua, telescope na nyundo. Na picha zote hizi zina maana yake na zimebeba ujumbe mkubwa kwa msomaji wa makala hii. Katika makala hii kuna mambo yafuatayo, au kwa kiufupi tuseme sehemu kuu za makala hii. Moja kabisa, tutaweza kujua tofauti kati ya nafasi ya mtu katika maisha na nafasi ya mtu katika jamii. Sehemu ya pili ni njia za kutambua nafasi ya mtu katika maisha, au kwa kiufupi tunaweza kusema unawezaje kutambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Sehemu ya tatu ni nini kifuate baada ya mtu kutambua nafasi ulionayo katika maisha yake. Sehemu ya 4 ni faida au umuhimu wa mtu kutambua nafasi alionayo katika maisha yake. Sehemu ya 5 inahusu hasara za mtu pale anaposhindwa kutambua nafasi alionayo katika maisha yake. Na sehemu ya 6 au sehemu ya mwisho kabisa ni uhusiano uliopo kati ya nafasi ya mtu katika maisha na jamii. Tambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Nimeamua kuandika makala hii baada ya kugundua kuwa watu wengi wanashindwa kuchanganua kati ya nafasi ya mtu katika maisha na nafasi alionayo mtu katika jamii. Kushindwa kuchanganua haya kumefanya watu wengi kushindwa kutambua nafasi walizonazo katika maisha yao. Matokeo yake, wengi wameshindwa kufanikisha ndoto na malengo waliojiwekea katika maisha yao. Wengi wamejikuta wakishikilia nafasi walizonazo katika jamii zao na kuachilia nafasi walizonazo katika maisha yao. Jamii ni nini? Jamii ni watu wanaokuzunguka au wanaomzunguka mtu. Sasa ukitaka kujua nafasi ulionayo katika maisha yako, uliza jamii yako kwanza, kwa sababu vile jamii inavyokutazama ndio nafasi yako katika jamii. Je, jamii inamtambuaje mtu? Ili jamii iweze kumtambua mtu, kwanza ni lazima awe na sifa zifuatazo. 1, ni lazima mtu awe na sura. Lakini pili, ni lazima mtu awe na umbo. Mambo mengine ni kama vile tabia, umri, rangi, hadhi au hali ya mtu. Kwa mtu yeyote ni lazima atambulike kupitia sifa hizi, na watu wanaomzunguka mtu au jamii humtambua mtu kutokana na sifa hizo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuitambua nafasi ulionayo katika jamii yako. Kwa hiyo mtu yeyote ni lazima atambulike kupitia sifa hizi, na watu wanaomzunguka mtu au jamii humtambua mtu kutokana na sifa hizo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuitambua nafasi ulionayo katika jamii yako. Na ikumbukwe kuwa nafasi ya mtu katika jamii ni dynamic, yaani badilika, mfano tabia, umbo, umri, NK. Hivi ni vitu vinavyoweza kubadilika, na hivi ni nafasi ya mtu katika jamii. Sasa je, ipi ni nafasi ya mtu katika maisha? Cha msingi ukitaka kutambua nafasi yako katika maisha ni kujitathmini wewe ni nani kesho. Na ndio maana nikakwambia makala hii ni ya msingi na ni msingi wa makala zote zinazofuata hapa JOAKIM WORK PRODUCTION. Na hii ndio njia ya kwanza kuvumilia maumivu katika safari ya mafanikio.
Wengi wameishia kujiingiza katika majanga na matatizo makubwa yanayotokana na maamuzi mabaya au maamuzi yasiyo sahihi. Sababu kubwa si nyingine bali ni kushindwa kutambua nafasi walizonazo katika maisha yao. Kwa haya na mengine mengi, usisite kuisoma makala hii, itakupa majibu zaidi. Nikutakia usomaji mwema. Je, nitapata wapi makala ya Tambua Nafasi Ulionayo Katika Maisha Yako? Makala hii inapatikana katika ofisi zetu zilizopo mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete, Matamba, karibu na ofisi mpya za TANESCO. Pia unaweza kutumiwa mtandaoni au online sales kwa kupiga simu namba 0754465961. Na je, gharama gani makala hii nitaweza kuipata? Gharama za makala hii ni shilingi 5,000 tu. Kama unafanya online service utalipia shilingi 2,000 tu kupitia M-Pesa kwenda namba 0754465961 au kupitia akaunti ya CRDB namba 015256412100. Jina JOAKIM WORK PRODUCTION au JOAKIM Chawe. Je, nifanye nini nisipoelewa baada ya kusoma makala hii? Kama usipoelewa makala hii, utaweza kuelekezwa kwa njia ya video au sauti. Pia tunapokea mialiko mbalimbali ya kuitembelea shule mbalimbali ili watu hasa wanafunzi waweze kuielewa zaidi makala hii. Lakini makala imetumia lugha rahisi, kwani imetumia lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha inayoeleweka na kila mtu. Kwa msaada zaidi, wasiliana nasi kupitia Facebook JOAKIM WORK PRODUCTION au JOAKIM Chawe. Tufuate moja kwa moja kupitia message na message yako utaipata moja kwa moja. Lakini pia unaweza kufuatilia video zetu na matukio yetu kupitia YouTube kwa kuandika jina JOAKIM WORK PRODUCTION. Utaweza kufika moja kwa moja kwenye channel yetu ya YouTube. Usisite kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kulike na kadhalika. Lakini pia unaweza kutupata vizuri kabisa kupitia website yetu ya www.joakimworkproduction.blogspot.com na email yetu ni joakimworkproduction@gmail.com. Lakini pia unaweza kutupata kupitia WhatsApp namba 0754465961. Ni namba hiyo unaweza kupiga na kupewa majibu ambayo ni sahihi kabisa bila kikwazo chochote. Asante sana. Jina langu naitwa JOAKIM Chawe na kwa jina la kazi naitwa JOAKIM WORK PRODUCTION. Waweza kujifunza zaidi kupitia video zetu za YouTube kwa kuandika jina JOAKIM WORK PRODUCTION. Lakini pia waweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook kwa kuandika JOAKIM WORK PRODUCTION, Twitter @JOAKIM-Chawe na Telegram JOAKIM WORK PRODUCTION 255. Asante sana. JOAKIM WORK PRODUCTION, all springs of your success are here.